Gavana, wewe umeweza kupigwa na kifo cha waziri Ngaiseri. Baringo kukoni. Kifo cha Ngaiseri imetufikia kwa njia ambayo haieleweki. Saa 10 asubuhi leo nilipata message katika simu yangu kusema kwamba Ngaiseri amefariki. Na nikashangaa, nikapigwa na butaa kwa sababu nafikiri ni jana tu walikuwa na rais kule Nairobi wakipanga mambo ya amani, wakiomba Mwenyezi Mungu atupatie amani wakati huu wa siasa ama wakati wa uchaguzi. Mimi nimemjua Ngaiseri kwa muda mrefu. Kwanza ningependa kuchukua wakati huu kutuma risala zangu kwa familia yake, watu wa Kajiado, Rais Kenyatta na serikali ya Kenya kwa ujumla na watu wa Kenya wote, kwa sababu yeye ndio alikuwa anashikilia hatamu ya kuhakikisha kwamba wa Kenya wanakaa kwa amani. Hasa sisi ambao tunatoka kwa sehemu mbalimbali katika Kenya hii ambao kumbwa na mambo ya ukosefu wa usalama, iwe ni Northern Kenya, iwe ni sehemu za coast ama iwe ni sehemu za Rift Valley, hasa katika North Rift na kwetu kule Baringo County, tunaona kwamba yeye alikuwa ameshikilia kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba kuna amani katika Kenya hii kwa mikono miwili, na alikuwa anafanya kazi kwa nguvu, kwa mapenzi yake itakosa uongozi wake. Wakati alichukua usukani huu, sisi tulikuwa tumeathirika sana kama kaunti ya Baringo kwa shida ya vita vya kunyang'anywa ama watu kunyang'anyana mifugo, kuuana na hali yoyote. Lakini wakati huo tulishikana pamoja, tukaongea pamoja, na yeye alikuwa anasema kila wakati amani inatokana na nyinyi wananchi wenyewe. Sisi kama serikali tutaleta askari, tutaleta vifaa vya kukabiliana na wale watu wanafanya hiyo kazi, lakini sana sana tufanye yetu pia kama viongozi, kama wanasiasa, tuende tuongeleshe watu wetu ili wajue kwamba amani ni kitu ya maana zaidi kushinda mambo ya wizi, mambo ya unyang'anyi ya mali na kadhalika. Alikuwa ameweka mipango kikamilifu ya kumaliza hii, na tulikuwa tunaendelea kwenda kuhakikisha kwamba hii inaisha. Watoto wetu wengi walikuwa wamekosa kwenda shule, watu walikuwa wamehama mashamba yao. Tunaona kwamba polepole amani ilikuwa inarudi, watoto walikuwa washaanza kufungua mashule na watu walikuwa washaanza kuacha hii mambo ya wizi ya mifugo. Tunaomba kwamba yeyote yule ambaye atateuliwa, na nasikia kwamba Honorable Matiang'i atakuwa akishikilia kwa muda uongozi huo, sisi tunamwomba aende aulize ama ashirikiane na viongozi wa sehemu hii ili apate kujua shida gani iko katika sehemu hii, ili aweze kutumia mbinu ile inayofaa kama vile Saitoti alikuwa anajaribu kufanya ili kumaliza shida hii ama janga hili la insecurity. Naam, Salim na Lulu, hayo ndio ambayo tumeweza kupata kutoka katika viongozi hawa na kutoka kwetu hapa katika bonde la